hii ni tukio la mwisho na miongoni kati ya vijana 34 ambao kimsingi wao wameonekana wakiwa na biashara ambazo zimekuwa ni kinara, wataweza watatu wao kupatiwa zawadi, watashinda zawadi zenye thamani kuanzia milioni 2, milioni 1 mpaka 600,000 kwa mshindi wa tatu. Zawadi hizi zitawekezwa kwenye biashara zao kwa ajili ya maendeleo yao wao wenyewe. Kwa majina naitwa Ngojea Mgata, natokea kijiji cha Idete, kata ya Idete, wilaya ya Kilolo, mkoa wa Iringa. Ni kijana ambaye nimepata mafunzo ya ujasiriamali chini ya shirika la Lyra in Africa mwaka 2019. Baada ya kupata mafunzo ya ujasiriamali tuliofundishwa mada ya utambuzi wa rasilimali zinazoziunga jamii, nilitambua kuna rasilimali ambayo ni milulu, nikaamua kuanza fursa ya kutengeneza vikapu vya kawaida kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Baada ya kuenda kupata mafunzo ndani ya shirika la Lyra in Africa namna ya uboreshaji wa biashara na kukutanishwa na wadau mbalimbali, nipo gundua zaidi thamani iliyopo kwenye ndani ya kikapu, hususan matumizi ya ofisini, mashuleni na hata kwenye makampuni. Kupitia mafunzo ya ujasiriamali ya uboreshaji wa biashara, imefikia hatua kutoka kwenye kikapu cha kawaida mpaka kutengeneza kikapu cha mkoba kama hivi. Kwa hiyo kwa wiki tunaweza tukatoa vikapu viwili vitano, lakini nikaona kadiri oda zinazidi kuongezeka kupitia mafunzo ya ujasiriamali, nikaamua kuwashika mkono kina mama na vijana waliopo ndani ya kijiji changu na kijiji cha jirani. Hivyo fursa hiyo imeshawakuta jamii nzima inayotuzunguka, tunaenda kujikwamua kimaisha. Kwa majina naitwa Ngojea Alfred Mgata, ni mzaliwa kijiji cha Idete, kata Idete, wilaya ya Kilolo, mkoa wa Iringa. Ni mtoto wa pili kwenye familia yetu kuzaliwa. Hapo awali, baada ya kuhitimu sekondari kidato cha 4, nilikuwa ni mtu ambaye nafanya tu kazi mbalimbali za hapa na pale, vibarua kwa watu, hususan kazi za ndani. Lakini nikaona ni kazi ambayo hainisaidii chochote kwa sababu nilikuwa tayari na familia. Nikaamua kurudi kijijini ambako nilienda kujihusisha na kilimo cha kawaida kabisa ambacho ni cha mazoea, kilimo cha mahindi na maharage. Lakini baada ya shirika la Lyra in Africa kuingia katika kijiji chetu na kata yetu ya Idete kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa vijana wa ujasiriamali, siku sita nikaamua kujiunga na mafunzo hayo ambayo yalitolewa ndani ya kipindi cha siku 30. Ndani ya mafunzo ya ujasiriamali kuna mada ambayo tulifundishwa ya utambuzi wa rasilimali zinazozunguka jamii ambazo yawezekana jamii haijaona kama kuna fursa. Lakini binafsi kupitia mafunzo yale niliona kuna fursa ambayo naweza nikatumia ile rasilimali bila kutumia mtaji wowote wa kifedha. Nikaamua kuchukua rasilimali ambazo ni milulu, nikaamua kutengeneza kikapu kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kadiri tunazidi kujifunza darasani na kupata ushauri kwa walimu waliokuwa wanatoa mafunzo ya ujasiriamali, niliendelea kushauriwa, kupewa ujuzi zaidi na kukutanishwa na wadau mbalimbali ambao wanafanya biashara ya vikapu. Ndipo nilipoendelea kupata ujuzi zaidi namna ya kusuka kikapu cha kibiashara. Kufikia 2021 niliamua kuwa tayari kuna soko linapatikana la mteja mmoja mmoja, lakini anachukua vikapu kuanzia kimoja mpaka vitano. Hatimaye nikaona oda inanizidia. Kupitia ushauri mbalimbali wa shirika la Lyra in Africa, nikaamua nisiwe mchoyo wa elimu, nikaamua kuwafundisha kina mama ndani ya kijiji changu pamoja na vijana wa kike, lakini pia hata vijana wa kiume sikuwaacha, tukawa sambamba katika kufanya kazi hiyo. Lakini changamoto ambayo nilipitia kwenye biashara hii nikiwa na kundi kubwa, changamoto ya kwanza ilikuwa kutokuwa waaminifu. Oda zikifika basi walio wengi walikuwa hawafanyi kazi kwa wakati, lakini wengine kazi zao zilikuwa hazina ubora. Hiyo changamoto nilitatua vipi? Niweza kuitatua kwa namna ya kuweza kuendelea kuwafundisha zaidi mpaka wanapofikia kile kiwango ambacho mteja anahitaji bidhaa iwe bora zaidi. Faida nyingine ya biashara hii mpaka sasa, nimefanikiwa kujiunga na vikundi vya kuweka na kukopeshana, ambapo faida nayopata kwenye kikapu
nawekeza kwenye kikundi cha kuweka na kukopeshana. Lengo la kujiunga kwenye kikundi cha kuweka na kukopeshana kwa sababu mtaji wangu ni mdogo, hivyo nategemea kupitia vikundi naweza nikakopa fedha nikaendesha biashara yangu na hatimaye nikiuza ile faida ninayopata kurejesha kwa wakati. Faida nyingine, baada ya kuwa tumekuwa wengi, niliamua kuisajili biashara kwenye halmashauri husika kwa jina la Ngojea Baskets Weavers, ambapo serikali iweza kuitambua biashara yangu na hatimaye tukapata mkopo wa milioni 5 ambao tayari tushamaliza marejesho. Kupitia faida hiyo, baada ya kurejesha tumeendelea, nikaona sio mbali, nikaona sina budi ya kuweza kujenga ofisi kwa ajili ya kufundishia watu mbalimbali ndani ya kijiji na nje ya kijiji chetu, ili waweze kupata ile fursa na kuitumia, hususan kina mama na vijana ambao ni single mother. Sababu nakuta muda mwingine mabinti wa kijijini tumezalishwa lakini hatuna msaada wote kutoka kwa wanaume. Hivyo ni vizuri tukawa bize na kutafuta fedha sisi wenyewe na kuliko kutegemea fedha za wanaume. Kwa hiyo ni faida moja hapo, ukiwa na biashara yako mwenyewe unakuwa sio tegemezi na kuondokana na ile imani potofu kusema mwanamke bila mwanaume maisha hayawezekani. Hata mwanamke kula bila kuwa na mwanaume maisha yanawezekana. Hivyo ofisi imeshajengwa lakini bado haijaisha kwa sababu mtaji ulikuwa ni mdogo. Hivyo tunaendelea kupambana na nitajitahidi, Mungu akinisaidia nitakamilisha ofisi yangu ili watu wengine waweze kufika na kujifunza zaidi na kupata ujuzi kutoka kwangu. Lakini kila sehemu ina changamoto yake. Changamoto kubwa ambayo kwa sasa inanikumba ni changamoto ya kuwa na mtaji mdogo. Hivyo natamani oda zinakuwa ni nyingi kuona kosa fedha ya kuendeshea ile biashara kwa wakati. Mikakati yangu hapo awali ilikuwa kidogo ni naenda tu bora ili mradi, na kilichofanya hata mtaji kupungua ni kutokuwa na matumizi sahihi ya fedha. Unakuta natumia fedha kabla ya kujua faida na hasara ya ile biashara. Lakini kupitia mafunzo ya Lyra in Africa ya kuboresha biashara, nimeshajua namna ya kutunza kumbukumbu, namna ya kutenganisha matumizi ya kawaida na matumizi ambayo yanatokana na biashara yangu. Hivyo na imani biashara yangu itakuwa na mtaji utakuwa zaidi. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Nicholas Novatus, mimi ni mratibu wa mradi wa Imarika Kijana. Mradi ambao unaratibiwa na kufanywa na shirika la Lyra in Africa. Shirika hili liko hapa Iringa na leo tupo hapa kuhitimisha mlolongo wa mafunzo yetu ambayo tumekuwa tukiyafanya tangia mwaka 2018, ambapo sisi kama shirika pamoja na kuanzisha vikundi vya kuweka na kukopa, basi tumekuwa tukiwasaidia wana vikundi pamoja na wajasiriamali ambao wanapatikana kwenye jamii za wilaya za Kilolo na Iringa vijijini kuweza kupata mafunzo ya ujasiriamali. Moja kati ya mchakato ambao tulifanya na hawa ndugu zetu ni pamoja na kuwapatia mafunzo, lakini pia kuwaunganisha pamoja na washauri wa biashara ambao kwa kipindi kirefu wamekuwa wakifanya nao kazi, kuwashika mkono hapa na pale. Lakini pia tumefanikiwa katika mchakato huu pia kuwaunganisha na masoko, kuwaunganisha na wadau wengine ambao wamekuwa wakiwashika mkono katika biashara zao. Zaidi ya yote, leo tuko hapa, hii ni tukio la mwisho, na miongoni kati ya vijana 34 ambao kimsingi wao wameonekana wakiwa na biashara ambazo zimekuwa ni kinara, wataweza watatu wao kupatiwa zawadi, watashinda zawadi zenye thamani kuanzia milioni 2, milioni 1 mpaka 600,000 kwa mshindi wa tatu. Zawadi hizi zitaekezwa kwenye biashara zao kwa ajili ya maendeleo yao wao wenyewe. Labda tu kwa ufupi, mradi huu umeweza kufikia na kutoa mafunzo kwa vijana 418 ambao ni sehemu ya vijana takribani 2,200 ambao tumeshawafikia mpaka sasa kupitia kwenye hivi vikundi vya kuweka na kukopa. Na zaidi ya yote, vijana hawa wote wanapatikana ndani ya vikundi kama 53 ambavyo tunavisimamia kwa wakati huu. Na siku za nyuma pia tumewahi kusimamia vikundi vingine vingi zaidi. Lengo la mradi huu kimsingi ni kuweza kusaidia vijana hasa wanaopatikana kwenye jamii za vijijini kujikwamua kiuchumi na kutumia rasilimali ambazo zipo ili kuanzisha shughuli za kibiashara. Kwa hiyo tukiangalia pia jamii tunazofanya kazi kule, watu wetu wengi wao wanategemea kilimo, lakini wanafanya kilimo katika hali ya udogo, yani ni wakulima wadogo wadogo. Sasa zipo fursa katika maeneo mengi tunayotoka, hasa Iringa hapa kuna fursa za kilimo, kuna fursa za ufugaji na kuna fursa pia za biashara mbalimbali ambazo zinajitokeza kwenye hizi jamii. Lakini kwa namna moja au nyingine unakuta huwa vijana wengi tunaferi kuweza
kuona fursa hizi. Kwa lengo la mradi kubwa ilikuwa ni katika kuweza kusaidia hawa vijana kuweza kuziona hizi fursa, lakini pamoja na kuziona hizi fursa kupata mafunzo ambayo yatawasaidia kuweza kuzichukua hizi fursa basi na kuweza kuanzisha shughuli ambazo zinaweza zikawapatia kipato. Changamoto kubwa ambayo ipo ni kwanza vijana wanageuzia fursa visogo, sio kwa sababu wanapenda. Wakati mwingi unakuta ni uelewa, lakini pia na uwezo wa kutambua kama hii ni fursa. Kwa hiyo angalau sisi kama mradi tulikuwa ni sehemu ya msingi sana kwenye kuwaletea sawa na kuwapatia kwa mara ya kwanza mawazo mbalimbali ambayo wanaweza wakayatumia na kupata biashara, kufanya biashara. Na hii ni sehemu kubwa ya kazi zetu ambazo tunazifanya hasa kupitia vikundi vya kuweka na kukopa. Kwa kwenye jamii kule wakishaanza kuweka na kukopa, wakianza kukopeshana kwenye vile vikundi, linatokea hitaji jingine la sasa nina pesa, ninaitumiaje pesa. Kwa hiyo kwenye hilo, baada ya kupata mafunzo, wanaanza kuona fursa na kuzitambua, wanazichukulia umakini, na mwisho wa siku wanaanza kuanzisha biashara zao. Kama ambavyo tunaona hapa nyuma, kuna wengine wana biashara za asali, kuna wengine wanauza sabuni, wanatengeneza unga, wanauza vikapu. Hizi zote ni fursa ambazo zinapatikana kwenye jamii zao na nje ya jamii zao.